Na kero la wanyamapori katika kaunti za Taita, Kitui na Makueni limefanya kanisa la Kianglikana nchini kupitia mradi wa Five Talents Kenya wakifadhili na USAID kuanzisha miradi maalum kuimarisha maisha ya wakazi wanaopakana na mbuga za wanyamapori, kama anavyotuarifu Hezron Kimari kutoka Voi. Na uende ikawa ni afueni kwa wakazi ama wananchi wanaoishi katika kaunti za Taita Taveta, Makueni na Kitui, hasa wanaopakana na maeneo ambayo yamekuwa na mzozano baina ya wananchi na wanyamapori, baada tu ya shirika la Five Talents Kenya ikishirikiana na kanisa la Kianglikana humu nchini kwa ufadhili wa USAID kuanzisha miradi maalum kuweza kuenza kupandisha maisha ya wakazi wanaoishi katika maeneo haya ya wanaozozana na wanyamapori. Na sasa tupate kauli tu za baadhi ya viongozi katika siku ambapo walikuwa wanazindua mradi huo hapa Voi. Five Talent Kenya inaungana na mashirika mengine wanaofanya utafiti. Kama ulivyosikia, kuna mimea ambayo wanyama pori hawana haja na mimea hiyo, lakini mimea hiyo italeta mapato mengi kwa jamii na kupunguza umaskini. Maana tunapopanda chakula kama mahindi, hiyo ni chakula inapendwa sana na wanyama pori. Wakiingia lazima wamalize, na hiyo inasababisha umaskini mkubwa sana kwa watu na njaa. Lakini kukiwa na utafiti mzuri kupitia Five Talent Kenya na mashirika mengine ya kilimo na utafiti, basi tutaingia kilimo ambacho ni kitatupatia mapato, lakini wanyamapori hawatakuwa na haja. Okay, ujio wa Five Talents basi tunaona kwamba unazo kwa tusaidia wakati tunapoendelea kusave ile kidogo tuweke kwa account zetu, na baada ya miaka kadhaa labda tuwe tumejikuta kwamba tuko na kitu kidogo katika account zetu, itatusaidia kuboresha maisha yetu. Na zaidi ya yote, kitu ambacho tutakachoomba ni kwamba shirika la KWS watuwekee fence, maana kuna hitaji hilo sana. Wakituwekea fence, najua kwamba tutakuwa tumetengamana na wanyama, tutakuwa tukilima vyakula vyetu tukivivuna sisi wenyewe, na vitaendelea kutusaidia. Unajua wanasiasa wengi, na hii ndio ukweli, hawatasaidia wale watu wako chini. Kama wageulizo wangependa watu wadumu kuwa maskini ili waweze kuwa manipulate the way they want, lakini kanisa haja yetu ni kuinua watu kimaisha ili waweze kujisimamia. Kama nilivyosema pale mwanzo, unajua ukiona through this program kuna watu wameweza kuelimisha watoto wao, wamefika katika vio vikuu. Kama sio sako wange, watoto wale wangeweza kusoma mpaka hapo. Kuna watu ambao tumejua hata wameweza kuegida kuchaibua borehole, wameweza kusupply maji, you know, bottled water, na wameweza kujimudu kimaisha. Kwa hivyo lengo la kanisa ni hilo, kusaidia wale watu wako chini tuweze kuwainua waweze kuja juu, kuwaelimisha zaidi juu ya yale mambo wanaweza kufanya ili waweze kujinua kiuchumi, alafu waweze pia kupambana vilivyo na kuelewa mambo ya conservation, kwa sababu yule mtu ambaye ameathirika sana kumweleza mambo ya conservation hiyo hata haina maana. Lakini kama kuna kitu ya kukula, ameinuliwa kiasi, basi tunaweza kufuatilia hii changamoto zingine ambazo zinaletwa na mambo ya climate change na vitu kama hivyo. Si kuendelea kuishi na wanyama, tuko exist, ni lazima, tuanze kupata direct benefits. Na ule mwelekeo ambao rais alitoa ni mwelekeo wa sawa. Manake tukipata revenue direct inakuja kwetu sisi ambao tunaishi na wanyama, itatusaidia sana. Lakini kama pesa zikusanywe ziende Nairobi kwanza, alafu ndio ziende kupangiwa. Na mnajua kabisa kwa kila shilingi 100 kulingana na katiba, kwa kila shilingi 100 ya budget sisi tunapata only 15. Na tena kati ya hizo 15 tunagawanywa sote zile kaunti 47. Sasa sisi tumepata ni na asilimia yetu 62 ni Savo Eastern, Savo West, na wanyama hao wanaishi huko ndani, lakini wanarudi wanakuja kwetu kwa 11%.
Na wakati shirika la Five Talents linapozindua ama linapoanzisha rasmi mradi wake hapa katika eneo la Taita Taveta, bado shinikizo linatolewa kwa serikali kuu kupitia kwa ile shirika la kulinda wanyamapori KWS kuhakikisha kwamba visa vya mtafaruku baina ya wakazi na wanyamapori vinapungua, vile vile pia hasara inapungua kwa wakazi wa kaunti hii. Na nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari. Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, lakini tarejea na taarifa zaidi kwenye awamu yetu ya pili.